Natenda kuona mwana basi kwa tumezuia radi viongozi wetu, lakini tuchunge distance at least hapa na tukutama hata unaenda chini kule unakuwa, kwa sababu mko juu mtakutama. Pole sana kwa hii msiba ambayo imefanyika. Baadaye akatoka kinja akanipa akaniambia anasikia kifua. Mara hiyo hiyo nika afande alikuwa hapo hapo karibu na sisi. Akachukua pikipiki haraka haraka. Nilimchukua karibu dakika 5 tuko tumefika hospitali. Na hapo ndipo alipotuacha. Tunasema pole sana sana sana. Asanteni. Kwa kwetu ni Naro County. Kwa kwa juu tunauna hii nesu ya kwamba umepauta haraka haiki ulikuwa kukua na tafiga kwa good conduct na ikitelewa sana ukua na hiyo receipt ambayo liapply na kama ulimaleta nyuma huko 2019 ukua na original certificate na kama wewe ni wajuzi ukua na report slip ambayo ni wajuzi ya mwisho ukua na grade ya display and above na age between 18 to 24 years. Umeelewana mpaka hapo? Kwa kupitia hapo utasaidika na ideni itaendelea. Mungu kwa Director National Youth Service ameindicate kwa Mr. Koech PO Box 59 Kerigate, imeanza dear sir, message of condolence. We have learned with a profound shock and sadness of the sudden death of your son Peter Kiplangat. Service number 18307, which occurred on 17th May 2021 while undergoing treatment at Tarbo Sub-County Hospital. Peter Kiplangat joined the National Youth Service on 26 June 2019 as a volunteer serviceman. Upon his completion of the mandatory paramilitary training program at our NYS College in Gilgil, he was posted to Tarbo Field Unit for National Service Program and was recently serving at Tarbo Field Unit at the time of his dismissal. We have known Peter as a committed and dedicated member of service who was always committed to achieve his lifetime dreams. It is unfortunate that the cruel hand of death has robbed the service of the young, energetic and hardworking person who still had a lot of accomplish during his lifetime. It will be certainly missed by both his peers, colleagues, supervisors, and entire National Youth Service. On behalf of the service fraternity, and on my own behalf, I would like to convey my deepest condolence to you, the family, and the entire community following his unfortunate dismissal, and pray that our Almighty God grant you sufficient strength to bear the loss.
Almighty God, rest his soul in eternal peace. Yours faithfully, Samuel Mule, for the Director General. Natambua uwepo ya wa MCA wetu na wale wote ambao wameandamana na wao.